أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Tukiendelea na kitabu chetu kinachoitwa Khulasatu Nuril Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Ndio tumekianza na tukasoma ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. Sasa tunaendelea na ad-darsu thani, somo la pili. Nasabuhu wa wafatu walidihi, nasabuhu nasaba yake, wa wafatu walidihi na kufa kwa baba yake, nasaba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hii somo la pili tutasoma kufa kwa baba yake. Waliduhu, nukta kwanza, waliduhu baba yake, waliduhu baba yake, Abdullah, anaitwa Abdullah, yani maana Muhammad ibn Abdullah. Kwa baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, kijana wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ndio babu yake. Kwa hiyo jina lake anaitwa Muhammadun na pia Ahmadun, katika majina ambayo kwamba amekuja ndani ya Qur'an, Muhammadun na vile vile Ahmadun, kama alivyoeleza as-sahibu al-urjuza as-sunni, anaitwa al-sheikh al-amin al-muwafiqi. Amesema katika utenzi wake, mandhumati yake, anasema wajaa fil qur'ani anil ilahi ismani ashharuha Muhammadun wajaa aidan Ahmadun. Anasema imekuja ndani ya Qur'ani kutoka kwa Allah ismani, majina mawili, majina mawili ndio ametajwa ndani ya Qur'ani, ashharuha Muhammadun, jina ambalo kwamba ni mashuhuri ni Muhammad, limetajwa kwa wingi ndani ya Qur'an, Muhammadur Rasulullah, wama Muhammadun illa rasulun, wama ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Anasema wajaa aidan Ahmadu, na pia imekuja Ahmad, jina la Ahmad, kama ilivyo katika suratu Saff, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo imekuja tu mara moja. Hayo ndio majina ya mtume Swareh yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Yengine ni sifa tu na laqab, kama vile Usamil, Dathir na zinginezo, hizo ni sifa tu. Na intabihi, Yasin, Taha, hayo si majina, si majina ya mtume. Yasin sio jina la mtume, wala Taha pia sio jina la mtume. Na pia hivyo hivyo sio jina hilo. Kama ukazaa mtoto wako kamuita Yasin au kamuita Taha, la. Kwa hiyo jina lake ni Muhammad. Alafu anasema wajaa fi sihahi al-hashir wal-mahi. Katika hadithi sahih ni Hashir jina lake, anaitwa al-Hashir, na jina lake lingine anaitwa al-Mahi. Al-Hashir wal-Mahi. Alafu kaja tena wal-Aqib al-Muqaffi al-Aqib. Al-Aqib na al-Muqaffi bima madha nastakfi, anasema Sheikh. Asa jina lake ni Muhammad, na pia unaweza mwita Ahmadun ama al-Hashir al-Mahi al-Aqib al-Muqaffi. Kwa hiyo Muhammad ndo mashuhur, Ibn Abdullah baba yake, Ibn Abdul Muttalib babu yake, Ibn Hashimi babu yake. Babu yake wangapi? Wa pili huyo sasa. Na huyu Abdul Muttalib sio jina lake. Abdul Muttalib sio jina lake. Jina lake anaitwa Shiba. Shibatul Hamdi au Shibatun. Katika historia fupi ya kwa nini akaitwa Abdul Muttalib, wanasema katika historia kwamba huyu babu yake wa pili ambaye ni Hashim
alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wenye kuenda huku, mara ameenda Yemen, mara ameenda Madina, lakini asili yake ilikuwa ni Maka. Kama uliyosoma katika Qur'an, ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Sasa miongoni wao kwamba alikuwa ni wafanya biashara ya kuzunguka alikuwa ni huyu Hashim. Sasa Hashim huko Madina huko, asili yake ni Maka, lakini katika biashara yake fika Madina pale alikutana na mwanamke anaitwa Salma bintu Amr an-Najariya al-Khazrajiya, akamuoa huko Madina. Alimuoa huyo mwanamke anaitwa Salma. Baada kumuoa akazaa naye mtoto anaitwa Shibatun. Anaitwa Shibatun. Na huyu Hashim alikuwa na brother yake anaitwa Muttalib. Huyo mwanamke aliyemuoa huko Madina Salma aliyemzalia mtoto anaitwa Shiba. Huyu Hashim akuwaambia watu wa Maka, isipokuwa amemwambia huyo brother yake tu ambaye anaitwa Muttalib. Atena alimwambia wakati akona ugonjwa wa kufa kwake. Kabla hajakufa ndo akamuhusia huyo brother yake, kaka yake. Nani? Muttalib. Akamuita Muttalib, akamwambia sikiza bana. Ni vile sasa nimegonjeka, inaonekana wazi ya kwamba sitapona hapa. Sasa huko Madina kuna mwanamke nimemwoa, jina lake anaitwa hivi na hivi katika kabila fulani, na amenzalia kijana anayeitwa Shiba tu. Kwa hiyo nikifa huyo kijana naomba umwangalie ama ukamchukue uishi naye. Sawa. Basi Mungu akajalia akafa huyo Hashim. Nani? Hashim akafa. Alipokufa sasa yule brother yake Muttalib akafanya vile alivyosiwa na brother yake Hashim, akaenda kamchukua yule kijana anaitwa Shibatun, akaja naye mpaka Maka, anatembea naye. Watu wakaanza kushangaa kwa sababu alikuwa anaitwa Shibatul Hamdi, yani kwa uzuri ndio akamuita Shibatul Hamdi, alikuwa ni mzuri mashallah wa sura. Sasa pale Maka watu wakaanza kushangaa, vipi huyu hana mtoto kama huu? Watamuuliza, huyo mtoto umemtoa wapi? Muttalib, huyo mtoto umemtoa wapi? Ni wa nani huyo? Asiyejibu analijibu anasema, hadha abdi, huyu ni mtumwa wangu. Anasema, hakusema huyu ni Shiba tu, akasema huyu ni mtumwa wangu. Basi ndio jina hilo likaenea, Abdu Muttalib, mtumwa wa Muttalib. Ndio sasa katika sira utapata anaitwa Abdul Muttalib, lakini jina lake anaitwa Shibatun. Hiyo ni historia fupi. Kwa Abdul Muttalib jina lake ni Shibatun bin Hashimin bin Abdi Manafin, yani Hashim baba yake ni Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab, mpaka Kilab hapa ametaja mpaka Kilab, lakini ukiendelea katika sira utapata bin Mur bin Luay Kaaba, utafika mpaka bin Fihri, naenda mpaka kwa Ismail na Ibrahim. Lakini anasema hapo kwa Fihr. Huyu Fihr ndio jina lake lingine, anaitwa Quraishi. Al-Quraishi jun. Ndio katika kabila la Quraishi imetoka kwa huyu anaitwa Fihrun. Naam. Nukta ya pili, wa ummuhu Aminatu bintu Wahbi. Wa ummuhu Aminatu bintu Wahbi. Na mama yake nani? Mtume. Tumejua kwamba jina lake yeye anaitwa Muhammad, baba yake Abdullah, babu yake Abdul Muttalib. Haya. Na mama yake sasa, wa ummuhu Aminatu bintu Wahbi. Mama yake anaitwa Amina bintu Wahbi, msichana wa Wahbi, yani baba yake huyo Amina anaitwa Wahbi. Bin Abdi Manafin, kijana wa Abdi Manafi, babu yake sasa anaitwa Abdi Manafi. Bin Zuharata bin Kilabi. Asa uko wa mama Amina, mama yake mtume Amina, na wa baba yake ambaye ni Abdullah, unakutana mpaka baba watano naye ni huyu Kilab. Ndio anasema katika nukta ya tatu, fatajtami ummuhu ma walidihi fi jaddihi al-khamis wa huwa Kilabun. Na unakutana, anakutana mama yake pamoja na baba yake katika huo ukoo, fi jaddihi al-khamis,
katika babu yake watano, na jina lake wa huwa kilabu, naye jina lake ni kilabu. Nukta ya nne, wala qad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi wa umruhu 18 sanatan wa dufina bil madina wa lam yatruk lahu shay'an min al mali. Wala qad tuwfiya waliduhu, na hakika alikufa baba yake, wa huwa fi batni ummihi, ili hali yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi batni ummihi, yuko ndani ya tumbo la mama yake. Mfahamika? Kwa hiyo Abdullah baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa, ili hali Mtume yuko ndani ya tumbo la mama yake. Mfahamika? Naam. Kwa hiyo kwa ufupi, Mtume hakumuona baba yake, sababu alizaliwa ikiwa tayari ni yatima, baba yake amekufa. Anasema walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi, alikufa baba yake, ili hali yeye bado yuko ndani ya tumbo la mama yake. Wa umruhu 18 sana, na umri wake, na umri wake, hii ha inarudi kwa Abdullah baba yake Mtume. Sasa na umri wake, yani huyo Abdullah baba yake Mtume, umri wake wakati anakufa alikuwa na miaka mingapi? 18 sana, miaka 18. Mfahamika? Kwa zamani watu walikuwa wakioa mapema kabisa, sasa mtoto wa miaka 18 ndo anamaliza form 4, ndo bado aendelea kusoma alafu apate kazi, lakini tayari alikuwa shao na akapata mtoto. Kwa hiyo alikufa Abdullah baba yake Mtume akiwa na miaka 18. Wadufina bil madinati, wadufina bil madinati, na akazikwa Madina, yani kabri lake liko Madina baba yake Mtume. Walam yatruk lahu shay'an min al mali, walam yatruk lahu shay'an min al mali, na hakumwachia chochote katika mali. Yani amezaliwa ni Mtume kisha fakiri, alizaliwa Mtume ikiwa ni yatima na ni fakiri, fukara yani. Lam yatruk lahu shay'an min almal, huyo baba yake hakumwachia chochote katika mali, hakumwachia wanyama wala hakumwachia mashamba, alikuwa hana chochote, alikuwa ni fakiri, na Mtume akazaliwa hivyo hivyo ili hali yeye ni fakiri. Khulasa, anasema abuhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, shika hiyo nukta. Wa ummuhu, na mama yake Aminatu bintu Wahab, mama yake anaitwa Amina bintu Wahab. Nukta pili, yaltaqi nasabuhuma fi jaddi al-khamis, nasabu yao ukoo wao unakutana kwa babu watano, na tumemsema babu watano ni nani? Kila mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, alikufa baba yake ili hali Mtume yuko ndani ya tumbo la mama yake, maana amezaliwa ikiwa ni yatima. Fahamika? Kwa hiyo ukaambiwa nitajie, hebu Mtume baba yake na babu yake, unashika hizo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, tosha hiyo, shika hiyo vizuri, bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Babu yake Mtume anaitwa nani? Abdul Muttalib, huo unajua hiyo. Nukta ya pili, mama yake anaitwa nani? Anaitwa Amina. Sawa, ongeza Amina tu bintu Wahab, ambaye ni baba yake wa Amina. Kisha unachukua nukta ya tatu, ambayo ukoo huo unakutana kwa babu watano, ambaye anaitwa Kilabu. Nukta ya nne, ambayo kwamba ni muhimu zaidi kuishika, ni kwamba Mtume alizaliwa ili hali yeye ni yatima, alizaliwa ili hali yeye ni yatima, tena fukara na ni fakiri hivyo hivyo. Zaliwa ni yatima, na huyo baba yake alipokufa hakumwachia chochote katika mali. Baba yake alikufa ili hali bado yuko ndani ya tumbo la mama yake. Tutakomea hapa inshallah. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun, wa salamun ala